Karibu kwenye uchambuzi wa taarifa ambazo zinaendelea kutokea katika taifa letu la Kenya. Ninakuomba ushirikiano wako mpenzi mtazamaji. Tafadhali subscribe na ubonyeze kengele. Like video ninakuomba. Katika taifa letu la Kenya na mataifa yote yaliyo ndani ya ulimwengu huu ambao tupo, njia rahisi, wanasiasa wanamalizana, njia rahisi, wafanyabiashara wanamalizana ni kupitia kwa ajali za ndege pamoja na kupitia kwa ajali za barabarani. Msije mkashanga huyu ni kijana wangu, naonekana homa imeweza kumuingia kidogo. Kwa hivyo njia peke yake unakupata kwamba watu hawa wanamalizana, maybe wameweza kutofautiana, ni kwa ajali ya ndege na hata barabarani kwenye ajali za magari. Visa ni vingi. Angalia, juzi sijasema eti kwamba aliyekuwa mbunge wa Emurua Dikir Johana Ng'eno aliweza kuuawa, but kifo chake ni tatanishi. Aliaga kupitia kwa ajali ya ndege ambayo ilitokea wiki moja ambayo imepita. Na ile ndege alikuwa narudi kwake baada ya kutoka kwenye function upande wa Mount Elgon. Mpaka sasa hivi wananchi wanataka waweze kupata majibu. Ni kipi ambacho kilitendeka? Ajali ya ndege. Angalia mwingine aliyekuwa CDF Francis Ogolla Omondi aliaga kupitia kwa ajali ya ndege. Hadi wa leo Wakenya hawajawahi ambiwa majibu ni kipi ambacho kiliweza kumumaliza. Alikuwa ameenda tu kwenye ziara ya ufunguzi wa madarasa pande wa Elgeyo Marakwet, akaaga dunia, story yake imesaulika hivyo. Those were the prominent people. Watu wanatafutana tu kwa ndege. Mambo ni mengi, lakini nataka tu kuwakumbusha yale ya juujuu. Angalia, George Saitoti alikuwa ametangaza kwamba anataka kugombea kiti cha urais. Hata urais huo hakufika kusubmit makaratasi yake akuwe cleared na IEBC. Ndege kaingia Ngong Forest ikaanguka, na hivyo ndivyo maisha yake yaliisha. Hadi wa leo majibu kamili hayajatolewa, japo tunajua alikuwa anatarajiwa kuwasilisha majina ya wanasiasa ambao walikuwa wanauza madawa ya kulevya katika taifa letu la Kenya. Watu ni wengi ambao wameaga. Angalia kina Lona Laboso, Kones waliaga kwa ajali ya ndege. And those were the prominent politicians in Kenya. Till today majibu hayajatoka. Tuko na mambo mengine ambayo unajua, unaweza ukaniambia Bwana Ezra, unazungumza mambo mengine Kenya peke yake. Nimesema ulimwengu huu ambao tunaishi. Nani anakumbuka mwaka 2024 mwezi wa 5 tarehe 19 aliyekuwa rais wa Iran mwenye alikuwa anaitwa Ibrahim Raisi? Imagine Raisi mwenye alikuwa anaitwa Ibrahim Raisi, ndege yake ilianguka na akapatikana amekufa, na alikuwa anatafutwa, na ndege yake ilianguka kwa yani mountain, kwa milima Eastern Azerbaijan province Iran, na akafariki. The same year 2014 June, mwezi wa June tarehe 10, naibu rais wa Malawi
kama mnakumbuka, mwenye alikuwa anaitwa Saulos Chilima, naye aliaga kwa ndege. Alikuwa ametangaza kwamba kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 ambao tulimaliza, Peter Mutharika akashinda, alikuwa ametangaza kwamba na yeye atagombea kiti cha urais. Alienda hivyo. Mbona ninazungumza hivyo? Leo Jumapili ya tarehe 8 mwezi wa Machi mwaka 2026, kuna video ambayo inazidi kusambaa mitandao ya kijamii. Leo ndege ilifanya emergency landing twice. Helicopter ilitua kwa msitu, emergency landing, ikapoa kidogo tena wakaondoka, karibu igonge mti, ikageuka tena ikatua. Na inasemekana kwamba hii helicopter ilikuwa imebeba wanasiasa tajika kwa hii serikali. Haijulikani ni akina nani kwa sababu hawajaweza kutajwa, lakini inasemekana kwamba ni wanasiasa mashuhuri. Mnaelewa, hii ni wikendi. Siasa katika taifa letu la Kenya huwa zinachacha wikendi sana. Katika taifa letu la Kenya mambo yanazidi kutendeka. Unashangaa ni kipi ambacho kinaendelea. Umeona jinsi ambavyo hiyo ndege ilitua tena ikaanza kupaa. Hapo ni kwa msitu, unajua. Tena ikakaa dakika kidogo ndio tena inataka kupaa. Inaonekana kwamba ikashindwa kugain altitude. Sijui nitaweza wekaje hayo maneno kwa lugha ya Kiswahili. Ikashindwa kubalance, karibu igonge mti ambao ulikuwa mbele, ikageuka, ikalande, ikatua. Ninasema nini mpenzi mtazamaji? Huu ni mwezi wa 3 mwaka 2026. Tumesalia na mwaka mmoja, takriban ya mwaka mmoja, miezi michache tuingie kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Wanasiasa wataanza kutafutana. Hilo sio jambo la kudanganyana, wataanza kutafutana. Na mwanasiasa ambaye yuko makini hata tumia ndege. Aswa wale ambao wanapingana hawatatumia ndege. Itabidi mwanze kutumia magari. Mtu kama Rigiji, unajua tangia ondolewe kuwa naibu rais aliacha kabisa kutumia ndege. Not unless ndege ya kutoka Kenya kuelekea Marekani. Lakini ndege within Kenya alisema ni heri atembea tu na gari. Gari linywe mafuta tena aongeza mafuta kuliko kutumia ndege. Alikataa. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Kuanzia sasa hivi mpaka mwezi wa 8 mambo yataenda, yani mwaka ujao mwezi wa 8 mambo yataanza kutendeka. Utakuwa unasikia fulani. Aswa wale ambao wanapingana siasa. Anataka kumtoa fulani anataka kumtoa fulani kwenye kiti. Unajua Alfred, unajua Johana Ng'eno, aliyekuwa mbunge wa Emurua Dikir mwenye alifariki, alikuwa anabishana sana na serikali, lakini hakuanza kubishana na serikali ya Bwana Ruto sasa hivi. Hata kipindi ambapo alikuwa ni naibu rais
Alfred Ketera hawakuwa naelewana kabisa. Yaani Johana Ng'eno hakukuwa naelewana kabisa na William Ruto. Lakini kifo chake, sijasema tu kwamba aliuawa, lakini kifo chake kiliweza kushtua wananchi. Angalia Cyrus Jirongo. Kifo chake kilikuwa tatanishi, kupitia barabarani akaaga dunia. Ndugu yake Rigathi Gachagua aliyekuwa governor wa kaunti ya Nyeri aliaga dunia kupitia kwa ajali ya gari barabarani. Kwa hivyo wanasiasa, aswa wanasiasa na wafanyabiashara wanatafutana. Na aswa hichi kipindi tunapoelekea cha uchaguzi ni kibaya sana. Take care. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra.